Ni katika ukumbi wa Idris Abdulwakil uliopo Kikwajuni hapa visiwani Zanzibar. Ni kwa mara ya kwanza taasisi ya Tanzania Bora Initiative imeandaa shirikishi la maigizo, ikiwa lengo ni kuondosha na kupinga vitendo vya udhalilishaji wa kingono hapa visiwani Zanzibar na dunia kwa ujumla. Na hapa mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo pamoja na mrajisi wa Baraza la Sanaa wanaeleza. Tuko huku visiwani Unguja kwa ajili ya kuendeleza ushirikiano wetu na shirika la Kijana Hai Foundation pamoja na Sisema, ambao kwa pamoja tumekuwa tukifanya kazi katika eneo hili la kuangalia namna gani ambavyo tutashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba tunatokomeza ukatili wa kijinsia na masuala yote ambayo yanatokana na manyanyaso katika ujinsia. Sasa tunafahamu kwamba katika visiwa vyetu sekta ya utalii ni sekta kubwa ambazo zimekuwa zikichangia katika pato letu la taifa, lakini moja ya vikwazo ambavyo tumekuwa tukikutana navyo hivi karibuni ni katika eneo zima hili la ukatili wa kijinsia, hasa katika eneo hili la mahoteli, lakini katika mnyororo mzima wa masuala ya utalii. Kwa hiyo tunafahamu kwamba kuna jitihada ambazo zimefanyika na serikali, na sisi kama wadau wa maendeleo tumekuwa tukishirikiana, na tunashukuru kwa ufadhili wa serikali ya Uswizi tumeweza kutengeneza maudhui ya sanaa ya jukwaa ambayo inajaribu kutoa elimu juu ya masuala haya ya ukatili na manyanyaso kwa katika jamii yetu, yana sura gani, yana taswira gani, ili kama jamii ambayo hii inapokea ujumbe huu sasa hivi kama imekuwa kiaona na hawafahamu mambo haya kama ni sehemu ambayo ya uvunjifu wa sheria, basi nao kwanza waelimike, lakini wafahamu pia huduma zipi ambazo zipo ambazo wanapaswa kuzifata, ambazo zipo kwa ajili yao kuhakikisha kwamba kama kuna mhanga basi aweze kupata huduma hiyo. Lakini pia kufahamu kwa upande wa serikali kuna hatua zipi ambazo serikali imeziweka, kama kuna mawasiliano, ni namba zipi ambazo wanapaswa kuzipiga ili basi waweze kupata huduma na kuhakikisha kwamba hawasubiri mpaka jambo limekuwa baya sana ndio waweze kuchukua hatua. Kwa hiyo tunajaribu kupeleka maudhui haya ya maisha yetu kila siku kwa jamii na hadhira iweze kufahamu, kujua athari zake pale ambapo hatua hazichukuliwi, lakini pia tunajaribu pia kuibua mazungumzo ambayo yataweza pia serikali na wadau wa maendeleo kujumuika na kushirikiana na jamii kuhakikisha kwamba mwisho wa siku mambo haya yanapokuwa yametokea, basi kunakuwa na ushirikiano wa utatu baina pande zote kuhakikisha kwamba tumeweza kuchukua hatua na tumeweza kuwasaidia wale ambao wanakuwa wahanga, na wale ambao wamekuwa sasa wapo katika upande mwingine wa uvunjifu wa sheria wanachukuliwa hatua. Lakini pia isaidie sasa kwa upana kuboresha sekta yetu ya utalii, na mwisho wa siku tuongeze pato la taifa, lakini pia wananchi waweze kuajiriwa na kufanya kazi katika mazingira ambayo yako rafiki, mazingira ambayo yanawalinda dhidi ya ukatili na manyanyaso ya kijinsia. Tunafahamu kwamba sanaa ni moja ya nyenzo kubwa na zenye nguvu ya kuweza kupeleka ujumbe kwenye jamii. Wakati mwingine tukitumia njia ya kawaida kutoa elimu, inawezekana tukashindwa kuweza kustrike relevance, watu kuweza kuelewa kwa upana jambo hili lina uhalisia gani katika maisha yetu kila siku. Ukichukua sanaa na lile jambo likaigizwa, likawekwa katika muktadha wa jamii yetu, then wakati mwingine inakuwa ni rahisi sana kwa watu kupokea ujumbe na kuona, muda mwingine hata kumweka mhusika au mtu anayemfahamu katika ule uhalisia na kumsaidia kuona kwamba kumbe ni swala athari zake ziko hivi, kwa mwisho wa siku aweze kuchukua hatua. Pia sanaa wakati mwingine inasaidia kuweza kulainisha mazungumzo. Wakati mwingine mambo kama haya kuyazungumza katika mazingira ya kawaida inaweza kuwa changamoto, lakini ukitumia sanaa, kwa sababu tunakuwa tumeweka uhalisia wa kijamii, inakuwa inasaidia kuhakikisha kwamba wananchi wanaelewa, lakini pia wanajua hatua zipi za kuchukua na kuyaweza kuona pia namna ambavyo yale maisha tunayaishi katika jukwaa, na wao waweze kuona kwamba katika nafasi yao nini cha kufanya ili waweze kuwa sehemu ya suluhu ya changamoto zetu. Kwenye masuala ya udhalilishaji, ukatili, tunaona kabisa kwamba hali sio nzuri sana. Tunaweza tukawa tunajaribu kufunika vilaka, lakini katika uhalisia hali ni mbaya. Ndio maana mpaka tunaona kila siku kwenye kipindi cha Mawio hatukosi kupata habari ya mtu mmoja au wawili wamefanyiwa vitendo hovu. Lakini pia tunaona sheria sasa hivi zimeanza kuingia katika marekebisho. Kwa mfano sheria namba 6 ya mwaka 2011
sheria ya mtoto sasa hivi iko kwenye mapitio, ili kuweza kuangalia namna gani tunavyoweza kuendelea kudhibiti hizi changamoto na hali ya sasa tulionayo. Kwanza tukubaliane kwamba kuna mabadiliko makubwa sana ya kiteknolojia, kwa hiyo hata wale watendaji wameshaanza kubadili mifumo yao ya mambo wanavyoyafanya, lakini pia tunaona jamii zetu zinakuwa. Sasa hivi kuna mwingiliano mkubwa katika jamii zetu, watu wa bara, Wazanzibari, halisia. Kwa hiyo kuna tabia, kila mmoja na makuzi yake, kila mmoja na malezi yake, kwa hiyo tabia zinaendelea. Sasa tunapopata majukwaa kama haya, tunawaleta watu mtambuka kutoka kada tofauti tofauti, inasaidia wale wasanii kuchechemua mazungumzo, watu kuwafikirisha, alafu watu wakaweza kuchangia vizuri. Na pale pale ukiangalia siku ya leo tuna wataalamu wengi, tuna watu kutoka idara ya maendeleo ya jamii, tuna watu kutoka baraza la sanaa, tuna watu kutoka bodi na kamisheni ya utalii, tuna watu kutoka tume ya haki za binadamu. Hao wote ni wataalamu, inawezekana hata wenyewe huwa wapati fursa kama hii. Kwa hiyo tunapowaleta hawa wadau wote wa kiserikali, asasi za kijamii, za kiraia, pamoja na wanajamii wenyewe kuzungumza mambo katika njia ya kawaida bila protokali, inasaidia sana watu kufunguka na kuondoa muwali. Mipango ya kuendeleza majukwaa haya nje kwenye mihadhara mikubwa ni jambo ambalo tunalifikiria. Tunaanza taratibu na lengo la kuwaita wadau kutoka vyombo vya serikali ni waweze kuona, ili tuweze kujenga mashirikiano bora, kwa sababu kutokana na mazingira yetu inakuwa saa nyingine ni ngumu sisi moja kwa moja kwenda katika jamii na kufanya vitu vikubwa vya namna hii, kwa sababu binadamu tuna hisia tofauti na mapokeo tofauti. Unaweza mkaa kwenye jamii moja likazungumzwa jambo likamgusa mhusika yuko pale pale, mtu akalipuka. Kwa hiyo tunapowaleta hapa viongozi, na wenyewe tunatamani watusikie, waone, washauri, ili baadaye tunapopanga mikakati ya kwenda kule nje, basi tu tumejiandaa, tuko thabiti na tunajua ni kitu gani tunaenda kukifanya na kwa njia zipi. Sisi kwa nafasi yetu kama baraza tumeweza kushirikiana nao, lakini tumeonyeshwa baadhi ya mambo mbalimbali ambayo yanaleta ile taaluma au elimu kwa hadhira kuhusiana na masuala ya udhalilishaji wa kingono kupitia sanaa mbalimbali ambazo tumeonyeshwa mbele pale, hususan katika masuala ya sanaa za maigizo, lakini pia na sanaa ya burudani. Lakini lengo kubwa ni kuhamasisha ile sanaa shirikishi, kwa sababu wadau wetu hawa ni mara yao ya mwanzo kuja Zanzibar, kuweza kushirikiana na taasisi mbalimbali ikiwemo sisi baraza, lakini pia wapo wenzetu kamisheni ya utalii, wapo wenzetu wizara ya afya na taasisi nyingine kwa namna moja au nyingine wanaguswa katika sehemu hii ya masuala ya udhalilishaji wa kingono. Na kwa upande wetu kama baraza kupitia wasanii wetu tumeona katika ushirikishwaji wao, kwa sababu imeonyesha ile sanaa shirikishi kupitia maigizo, na tumeona hii combination imekwenda vizuri kwa upande wa Tanzania kule bara wasanii na wasanii wa Tanzania wa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo wote wameonyesha kama ni sehemu ya kutupatia elimu au kuhamasisha ile elimu kwa jamii kuhusiana na jinsi gani ya kuweza kuzuia masuala ya unyanyasaji wa kingono. Lakini pia katika ushirikishwaji wa masuala ya sanaa ni watake wadau mbalimbali waige mfano kama huu, na hususan kama sisi baraza tayari tulishaanzisha programu maalumu ya masuala ya ubunifu wa kimkakati. Kwa hiyo mikakati kama hii ambayo itahusisha serikali tunaweza pia kama baraza tukaichukua tukakaa pamoja na wadau hawa, kwa sababu ni jambo zuri, ni jambo la heri, ni jambo ambalo linakwenda kuelimisha jamii jinsi gani sasa tunakwenda kumaliza haya masuala ya udhalilishaji wa kingono. Lakini pia katika masuala ya kuiangalia sanaa kwa upana wake, ichukuliwe tu kwamba sanaa si sehemu ya uhuni, lakini sanaa ni sehemu ya ajira, sanaa ni sehemu ya kuelimisha jamii, lakini pia sanaa ni sehemu ya kuweza kuleta ile tafakari ya mtu au jamii kuweza kufikishiwa kama ni sehemu ya ujumbe kupitia ule ubunifu wao. Kwa hiyo tunasema kwamba katika kuiangalia sanaa basi iweze kutumika katika maendeleo ya kuweza kukuza hizi elimu katika jamii, lakini pia masuala ya kuishirikisha jamii, masuala ya kuangalia katika mambo ya shule, hizi kampuni zisizo za kiraia, lakini pia zisizo za kiserikali. Hizi zote manake ni sehemu ya wadau wetu katika kuona tunaikuza vipi
elimu kupitia masuala ya udhalilishaji kupitia sanaa. Kwa hiyo kama baraza tumechukua ujio wa jukwaa hili, na tuwatake tu wenzetu wa Tanzania Bora Initiatives isiwe kwamba ni sehemu ya kwanza, iwe manake ni endelevu, manake angalau katika kila mwaka tukiweza kupata masuala kama haya katika kuelimisha jamii, basi itafikia ile sehemu maalumu ya kwamba serikali kupitia wadau wake kwamba inafanya jitihada katika kukomesha masuala ya udhalilishaji. Jina langu ni Subira Salu, Mshindo TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.